South ni watu wako na BD. Samani watu walikuwa na kunywa pombe, wamepunguza. Nezirete njo ikadere yadira. Yeah? Nezirete. Nezirete. Netikareta kanini? Netikareta kanini? County commissioner wanasema imepungua lakini imebaki kidogo, kwa hivyo mtoe miguu kwa gunia. Yeah? Ate? Ya mwana? O ya mwana dikagirio? Ya dhuri? Ya kushadia toro? Ira tutarenda nere ya edhumu ere ya joru. Eyo tuhorana nayo? Niguo mokwenda? Sisi watu ya Gatondo tunasema asanti kwa kuungana na sisi. Na hapa Gatondo South, huyu rais anampenda. Alichukua mtoto wenu, waziri Moses Kuria, akampatia kazi. Si alifanya mzuri? Si anafanya mzuri? Na huyu Kuria anajaribu sana. Kwanza tangu waacha Keroro, mambo yake imekuwa sawa sawa. Wewe Kuria ndo acha Keroro ine. Eh? Si ndio? Awacha Keroro. Atika Keroro. Ni anavyo wega. Na mimi nauliza watu ya Gatondo, mkipatiwa nafasi na rais, mshikilie huyo kiongozi. Huyu Moses Kuria ni mtoto wa nyumbani, mumuombe na mumushikilie. Pia hapa katika North na South tuko na PS anaitwa Salome, ni mtoto ya hapa. Mtamshikilia? Mtamshikilia? Tena nyinyi watu ya Kiambu, nataka nishauri nyinyi. Tafadhali. Demu ile. Demu ile. Rais akipeana kiti katika hii Kiambu, hiyo kiti tuichunge na tuilinde. Rais kwa huruma zake na maono yake ametupatia leader of majority in the National Assembly. Mheshimiwa Kemani nani? Na rais na mimi tuko na imani na yeye na uongozi wake. Na mimi nataka nimwambie, mimi na rais hapo mbele, huyu kijana Kemani ichongwa, nyota yake hapana iko mbaya. Kwa hivyo nataka kuomba viongozi ya Kiambu, msikuwe wale mkipata kiongozi mnamfuruta chini. Kwa hivyo mimi nataka kuomba MCS wetu, tafadhali namuomba, hii kiti ya leader of majority ni ya Kiambu County. Musikue kwa mstari ya mbele kujaribu kumfuruta huyo kiongozi chini. Nikuwa ndo hito. Nimekuwa ndo huo. Ni hapo ipigana mara wa kibani waicho mwanyitero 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 kwa sababu iko namna hiyo. Na mimi nikimalizia niseme, na nilaugira ni mulaigira ndiraugire. Kwa hiyo metuko tro kule arali. Tarauga totigwe kada. Nikuwa tarugire. Nikuwa tarugire. Hii jamii yetu ni jamii ya heshima na ya kuheshimu viongozi. Huyu rais wetu ni mfalme wetu ambaye tulichagua mchana. Pahali yote ako kuwe na heshima. Kama wewe upendi vile governor anasema nyamaza. Kama upendi vile Ichongo anasema nyamaza. Kama upendi vile MP anasema nyamaza. Rais akishaondoka murumbane. Muganine ke? Muganine ke? Siamo siene shomo? Si mambo yetu tutatatua? Rais akishaondoka kama tuko na maneno si tutatatua? Tena hakuna uchaguzi. Uchaguzi umebaki miaka 4. Sasa hii ni wakati ya kufanya nini? Ni wakati ya kufanya nini? Tumekubaliana? Wamo ishone na ugire na nimuraji guire. Nyobeno ito yake kuyo na mobi na meru.